Sasa hizi nini Stacy ananituma? Favor. Eh, kuna vitu nimetumwa na Stacy ni buy na nani do opinion ya demo. Vitu gani hizo? Njoro ni pad nimeshindwa kununua. Hizo. Na sasa nimeshindwa kubuy. Wacha tu tuseme nangangana. Alafu plus ziko mingi sana hapo hata sijui gani ni gani. Sasa wewe ni kucheka utacheka ama ni kunisaidia utanisaidia? Hizi vitu zina depend na brand. Na suggest mchukule brand ya blue iko na drop moja. Ati drop tena? Hizo vitu ni mingi sana hapo. Sasa unataka nini nianze kuangalia ile drop? Piga picha basi unitumie. Mbona hata sikuwa nimefikiria hivyo. Haya, sawa, sai sai. Kwa niko na mtu?